Kim, najua bei yake idukani na uzwaji. Bei ya sala, bei ya kutupa kabisa, 10,000. Wapi? Tuotoke. 11,000 pale. Ha? 20,000 ameenda wewe. Inaondoka wewe. Ha? 23,000 tunaondoka. Top, tunaondoka top, tunaondoka top 23,000. 25 top. Leta hela baba. Nipe kitu hicho. Jamani, jiko la gesi kupikia mkeo, unaenda kupikia nyumbani, unaondoka bei ya sala. Mtu anachukua vitu hivyo, unaenda kujinani. Jiko la gesi ili hapa bei ya sala, dukani unajua bei yake 50-55. Sisi tunauza 13,000 tu hapa. Tuondoke. Eh, nitatoa shilingi 60,000. 60,000 pale kwa Masai, tunaondoka. Dada hapo? 65,000. 65,000. 45,000. Top. Huh? Hakuna. Dada chukua mzigo huo. 45,000 chukua hela baba. Kitu cha kunywa juisi nyumbani. Shoga yangu umegomboka. Wasikia, ngoja. Wewe nipe hela yangu kabisa. Kama nana. Sikia. Ngalia ndara. Sikia, nipe hela yangu kabisa mimi nishike. Na wewe ushike yako. Ah, nitakupa ndara. Hebu sikiliza. Sasa wewe sivyo, usijambo utakuzigawa watu wanigawia mia kungu chapchapo. Twende pale kwenye mnada, uone mademu bwana. Twende. Sivyo, hebu nipe kwanza mimi nishike hela yangu kabisa. Mimi mongene. Ndara, uniamini bwana, mimi nitakupa hela. Twende pale. Utanipa wapi? Na wewe tangu juzi umepewa ile hela. Cha kunilaumu shoga. Kesi unaniambia unanipa, kesi unaniambia unanipa afu. Hebu nipe cha. Twende pale bwana mnadani bwana, uone mademu, twende pale tukachukue sifa pale. Twende. Wewe hela una ndugu yangu, hata sifa utaki ndara. Twende. Wewe jichike shoga, nataka ni langu. Twende pale. Amesikiliza. Sasa tukienda pale, kwanza utembee kitajiri. So utembee kiboya boya. Wewe angalia yule mtupo mweupe. Twende ndaro, sikiliza. Ha? Pale nakusifia wewe, unanisifia mimi. Wanapotaja bei tu tuwe nao makini. Umesikia ndaro? Twende pale tuchukue sifa. Tutajiongeza. Usije usinilaumu. Usinilaumu, njoo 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 ndaro. Wewe acha ujinga, vitu vinauzwa sasa. Nisikilize kikofia, njoo. Wanavotaja zile bei. Ndaro njoo. Sikia. Haya, wa kuondoka na pikipiki, pikipiki ya kuchaji hiyo. Japani hiyo. 200,000. Ha? Weka bei, weka bei. Eh, tunaondoka. 200,500. 200,500. 200,500 tunaondoka. Tunaondoka. 280. 280 tunaondoka, changamka wewe. Mambo. Poa vipi? Safi. Ah. Hapa kuna nini? Kuna mtu alikuwa amekopa mikopo, kusa ameshindwa kurejesha hela ya watu. Kwa hiyo ndo amekuja kumchukulia vitu vyake na mnada. Mikopo benki? Vikoba. Nikashangaa watu gani wa benki wa hivi. Ah, vikoba. Alikopa vikoba? Eh. Wanafanya? Mnada, yani wanauzisha, yani wapate tu ile hela yao. Haya, sawa. Tuli. 320,000. 320,000. Wasikia sio? Eh? Hapa cha thamani mnachoani hiyo pikipiki. Uwezi kununua kile kitu nikipeleka wapi? Unue mabeseni. Unaogesha wewe? Ha? Hamna. Unaosha vyombo? Ngoja tusubiri piki. Ah, unue madumu ya nini? Jiko. Ah, jamani. Boda. Pikipiki hiyo. Bei ya sala, bei ya kubwa. 400,000. Ah, tajiri mkubwa. 420,000. 420,000 baba. Naongeza 5,000 hapo, 425,000. Kaka, nitatoa 550,000. 610,000. 610,000. Tajiri pale. Okay, nitatoa 650,000. Anyway. 700,000. 700,000. Makofi kwake jamani. Makofi kwake. Bei anaondoka nayo, anaondoka nayo. Anaondoka nayo, bei anaondoka nayo. Nani akupinga? Subiri madevu. Nani akupinga? Wape pikipiki tu nimeshindwa. Wewe una shilingi ngapi hapo ya kuongeza juu yake? Sasa mimi naongeza nini? Nyewe simefika 700,000. Wape pikipiki. Chukua kwa 700,000 hapo. Kwani lazima hadi usimwengeza kaongezea? Huh? Ongeeni. Msijisikie vibaya. Ah, wewe madevu, ngoja kwanza, acha kwanza. Pikipiki original hiyo, ndugu wangu. Nani? Una shilingi ngapi hapo juu? Labda unaweza kaongezea kwa juu. Eti dada. Unasikia kiongozi? Yaani Frank Tumoi, sawa. Usijisikie vibaya. Sisi tuko na fund kama bado tunachangamsha sehemu. Kama una chochote cha kuongeza, hata 100 ongeza tu. Tulia kwanza. Kaka, umesema mimi nimefika 650,000. Unanipa mimi au unawapa 700,000? Na tajiri, 700,000 chukua tena, mbona pakizana? Mimi na 650,000. Tumesema 700,000. Wewe unaweza kuongeza hata 50 juu. 50 sina na 650,000. Una shilingi ngapi uongeze? Yes, nimefika 700,000. Wewe usiongeze mambo kufika. Sisi tulifika sawa. Wewe sema una shilingi ngapi ya kuongezea juu? Sisi kaka, unanipa kwa 650,000, unanipa kwa 700,000. 700,000 mmefika, chukua pikipiki. Wewe simchukua 700,000 tu. Shida nini tena? Wewe umemwe baba, nikome. Acha tu watu tuongee. Umesikia? Bosi, wamefika 700,000 mimi na.
Tunaongea sisi kama wanaume. Niko huku ndani leo. Wewe tu still, sawa? Sisi. Oh, nyie wewe blaza. Sikiliza, chukueni pikipiki. Bwana usikie na wewe naye. Yaani umekuja hapa na kikofia chako unakuja na jiriati una hela. Kumbe una raha hela. Muone kofia kaka kama lile la nilio gandara la chungwa. Wape nafasi watu ya mwisho wewe, mbona haraka? Hebu give wape chance watu bwana. Wewe unauza biashara haraka haraka. Wewe peleka mdomo wako huko sisi tunatamani hapa. Wewe unakuja kuchukua hela nini? Hakuna. Ngoja, wewe usije kwanza. Mimi nitakuita. Nitakuita sawa, wewe ngoja kwanza. Hii pikipiki wanaoitaka ni wengi hapa, kwa nini mtusakizie sisi tu? Babu hamna mtu anayetaka wewe umefika bei. Wewe ni vijanja sisi. Ni vijanja Steve. Sikia, wape nafasi watu. Watu wanataka nunue pikipiki. Wewe unatulazimisha sisi tuichukue. Sio umetumwa? Watu wanaitaka. 7,000 na 10,000 na anaondoka nayo. Basi nilikuwa sijaiangalia, kumbe siti imechanika bwana. Siti imechanika. Ama pikipiki bwana hapa. Twende biashara nyingine. Twende tukuungisha. Tunakuungisha ndugu wetu. Twende. Dini na bodaboda kwanza. Tuache hiyo. Jamani. Hebu chukua hela. Madevu, wewe kaka, wewe kaka wewe. Kaka. Nimeiba chako, nimeiba. Mbona kuja bila kusalimia ndugu yangu? Umesikia? Yes, nimefika bei 700. No, nimeiba. Kipigeru si. Hebu nisikilize, nisikize. Mbona mnakuwa waungwana? Ndalo, baadaye basi mimi nakuja ndani. Nisikilize kaka. Ha, unanishi. Ananishika eti. Mimi mbona nashikwa mnaniangalia? Sikilizeni wewe brother, sikiliza. Sikiliza. Sambo tunaharibia na biashara. Tumepiga mnada hapo, nyinyi mmefika bei 700. Wewe ni wale wale. Wewe ni wale wale. Mbona chongea hivi? Bro. Na tajiri alifika bila 600. Ngoja. Listen. Tajiri bwana. Anyway, aliondoka. Toa hiyo 600 tumekuachia. Toa ni hela. Kuna mtu anapanda. Kaka, umesikia? Sisi wenyewe hapa tujara ndugu yangu. Mnacheka nini? Nisikie wewe, nisikie. Bro. Utajioa wewe, utajioa. Bro, wewe. Unacheka wanaume. Wewe ndio umesababisha. Ah, yote tumesababisha wewe kwa nini mtia aibu kwa nani? Wewe unakataza nini? Njoo. Njoo ndani. Ah, ndio njoo. Nini? Anasemaje? Afunyie juu mnaleta makuzi nyie. Mmetuharibia biashara pale. Mmepandiana bei vizuri na mmefika 700 afu hela mtaki kutoa. Mmefanya mpaka jamaa kaondoka. Mnasikia nyie? Poa, sikiliza. Wewe kama ulituletea utemi kule, tumekusamehe kwa sababu kulikuwa na mademu, sawa? Tumeacha kuaibika kwa sababu sisi tuna mademu zetu. Umetuaibisha, umetuvua nguo, umetudhalilisha. Bado unatufuata na huku mtaani utawala. Wewe, oya muda mrefu hatujafirimba urembe. Nisikilize. Nisikilizeni nyie. Nini? Ngoja unasikia wewe mademu? Usitaki kunifia mikononi. Oya. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Mambo ya kwenda ukaa jela hapana, sitaki. Usitaki kunifia mikononi. Narudia kwa mara ya pili. Hebu naenda kauze simu makumbusho. Fanya mambo yako. Yule mdevu wewe sio ya kukaa. Wangu mimi ndo. Ana kuacha. Nini? Tuamwage. Nisikilizeni, mnasikia nyie? Eh. Ile biashara kama biashara nyingine. Ushaelewa hapo hapo tu. Ah, vua vua, ngoja. Eh? Vua kanzu. Ni vua kanzu, sina kitu ndani. Navua. Vua kanzu. Sina kitu ndani. Vua. Sina kitu. Yesu.